Jomba, tafuta kutafutia mke uoe uzae mtoto wa kike ni tukunyue. Wewe mwanangu, mimi huwezi kuwa wewe mtu mzima ovyo. Umezeeka kwanza. Nyanyuka tu. Hapo ulipo nyenye tunatembea mkongozi. Wewe mimi wewe. Niaje? Huwezi kuwa mwanangu mimi wewe. Ndio mwanao anatalia. Na mtukunyua. Wewe mjomba, wewe mjomba, na mgani? Ndio tabia yako mbaya. Tukunyua mwanao. Tabia yako mbaya mjomba, unanibaishia. Wewe. Wewe una lolote. Una lolote. Wapi unakwenda? Wewe nako unanibaishia mimi. Wo wo wo.